Niliendelea after mwezi moja ni ile kliniki nikaanza nikawacha kwenda kule sababu nilisikia nimeanza kusikia vizuri. Lakini wakati kulifungwa, kusema kweli hata kwa saini kitembea hata kwa mgongo kuinama nasikia imelete shida. Nikichukua kitu pale chini nasikia kwa uchungu zaidi kwa sababu sasa sipati matibabu. Na njaribu kusimama nifanya exercise ni peke yangu na shindwa. Kwa hivyo mimi naomba serikali yetu kwa heshima waturudishie hii jambo. Waturudishie mashini tuendelee kutumia. Hiyo ni kulikwest serikali yetu tunaipenda sana. Nilianzia Seragym 2016. Na wakati nilianzia Seragym nilikuwa na mashida ya mwili kwa sababu nilikuwa naumwa na mgongo, mashida nyingi ya mwili. Lakini wakati nilijua Seragym na nikaanza kutumia, zile mashida zote zikaisha. Hata nikaachana na nikaacha dawa zenye nilikuwa nakunywa za hospitali, nikaacha kwendanga clinic kwa sababu nilisikia nimepona kabisa. Zile mashida sasa ziliisha wakati Seragym imefungwa. Sasa ile kitu inaniumiza ni venye nasikia ile arthritis inarudi kwa sababu nimekaa sijalalia machini tangu kufungwe. Kwa hivyo tungeomba tu kama sisi watu wanyonge, sisi hatuna pesa ya kwenda hospitali, kwa hisani ya serikali pia na Mungu na Bureau of Standard watuhurumie tu kwa sababu sisi tumefinyika. Kwa ukweli tumefinyika sisi na familia zetu kwa sababu siku hizi kuna mashida nyingi ya sukari, ya pressure, hata hiyo ya arthritis. Lakini wakati tunatumia hizi machini uanga zinatusaidia sana. Kwa hivyo tungeomba tu Mungu awaguze, waturudishie tuendelee na kulalia kwa sababu zinatusaidia. Nikaenda Kenyatta Hospital wajaribu kuangalia ni shida gani. Nilipoenda wakanifanya x-ray ilionyeshana niko na arthritis inaanza. So waliniweka kwa medication of which waliniambia every month nikuwe naenda clinic. So dawa zenye nilikuwa nachukua zilikuwa like 15,000 per month. So that was so ilikuwa juu sana kwangu kulingana na mapato. Kenyatta nikatibiwa nikapewa madawa mingi of which nilikunywa zingine nikaona hata zinanifanya nafura mwili. Sababu niliambiwa nafsi ziko na shida. Nikaambiwa niko na shida ya arthritis. So nikaendelea kulala machine bado nikikunywa dawa. So nilikunywa dawa pamoja na kulalia machine like 1 month. Ilipofika wakati nikaanza kusikia changes kwa mwili. The second month nilipoenda nikapewa dawa tena za 1 month. Nikaendelea na machine. Nikasikia machine inanisaidia sana. Sasa ile mikono ilikuwa inauma huku kunauma mpaka hata siwezi fanya kazi yangu ya kushuka. Sasa ikabidi sasa niendelee na mashini more than dawa. Dawa nilikunywa only 2 months. Nikaendelea every day nikifika kwa ofisi the first time na watafuta naenda nalalia. Ili nisaidia nilalia kitu 1 year mwaka moja. Nikasikia hata sina haja ya kukunywa dawa tena. So nikapona na nikaamua kwa sababu hii mashini imeniponyesha, wacha niichukue for maintenance. Kwa sababu ukipona wezi acha kitu, kwa sababu sometimes unaweza acha ile shida irudi. So mashini nikauliza bei yake, niliweza kusave na 2016 February nikakuwa able. So nikaenda nika purchase mashini yangu, nikakuwa nikifanya kazi yangu, nalaenda nalalia usiku, asubuhi before nikuje job nalalia. Sasa nikaona mwili wangu umekuwa sawa. Kutoka, let me say, kutoka ninunue 2016, hata painkillers tumeyangi. Miguu ilikuwa na shida, miguu yangu iko sawa, natembea vizuri, mikono nafanya kazi, kutoka asubuhi naweza simama kutoka asubuhi, mpaka jioni bila shida yoyote. Kwa sababu nilikuwa na arthritis, miguu yangu ilikuwa haiwezi kutembea na nguvu. Nilikuwa na maumivu sana. Hata baiskeli singeweza kuendesha. Na nilipotumia mashini za Seragym kwa muda wa miezi kama 3 hivi kuendelea mpaka 6, nikaanza kusikia miguu yangu inapata nguvu.
na hata ninaweza kuendesha baisikeli kwa sababu arthritis ilikuwa imemalizika. Na walimu huwa wanatusomesha vile tunaweza kutumia hizi mashini, na mtu anasikia mwili wake unarudi sawa sawa. Kwa hivyo tungeomba serikali ikiwezekana tafadhali watufungulie hizi, kwa sababu tunarudiwa na magonjwa, tunaanza kusikia hatuna nguvu, na hospitali kwenda hospitali hatuna pesa ya kwenda kwa mahospitali. Nimetumia mashini ya seraje miaka 7 hivi. Nilikuwa na shida ya arthritis, nilikuwa na shida ya asthma, nilikuwa na shida ya pressure na hersas. Kati ya hiyo ugonjwa nishapona hersas na nimepona sukari. Nimebaki na ugonjwa ya arthritis, asthma na pressure. Lakini hata hiyo sinakuja kidogo kidogo, kwa sababu huwa nafuatilia kila siku vile tumefunzwa na walimu wetu. Hiyo kwa miaka nilikuwa nafanya hiyo kazi, unaona hii arthritis vile imenifanya, unaona hata mikono yangu vile simekua. Hii ni shida ya arthritis. Hii mkono yangu ilikuwa na shida, ilikuwa simekunjana, unaona hizi vidole yote simeharibika. Imeharibika na hii yote unaona ni kufura, na hii ni arthritis. Nikifanya hii massage, nikipata joto ya seragem, nikifanyiwa hii kufanyiwa massage na kufinywa, hii mkono yote inarudi sawa na uchungu sinatulia. Na tangu sasa imefungwa, ndio hii hata nyinyi mwenyewe mnaiona na macho yenu. Merudi, uchungu imekuwa mingi kwa mwili. Sasa tunaomba tu serikali atusaidie. Hatuna uwezo. Pesa ya dawa hatuna. Pesa ni nyingi, hatuna kazi, sisi ni wazee. Unaona umri yetu. Kama mimi hata pesa ya wazee sipati, lakini kidogo kidogo ile riziki Mungu ananipea niko naye. Sawa? Hiyo ndio sasa najisaidia naye. Lakini ukienda hospitali dawa ni bei kali. Lakini tunaomba serikali yetu, tunawapenda, watuone tu huruma, watufungulie mashini yetu.